manze na kuambia this is behind the scenes Christ followers wa kujipanga katika shuti ya wimbo ambao unaitwa Lutu. Unaona wasichana wanaendelea kujipanga kujipodoa hapa kuchanua nywele. Na sisi pia tushamaliza, wanaume wengine washaenda kwenda huko ndani ya YVS Studios, director mwenyewe akiwa ni doctor ama director King Josh. Kitumoto. Huu ni daktari wa mziki bana, daktari wa mapicha, mtu mwenye amebobea sana katika hii field ya video. Ni mtu ambaye amefanya kazi sana. Na mimi pia niko ndani ya YVS na pia niko ndani ya Christ Followers Ministers. Kwa majina naitwa MC Lamo. Ukipenda unaniita kiongozi. Watu wengi wanasema kwamba kiongozi ndio kiongozi. Hiyo ndio hashtag yenye natembea hapa Kisii. Sisi ndio mapresident hapa Kisii kwa upande wa mziki na kwa upande wa ku-MC ma events kubwa kubwa, kuorganize. Kama unahitaji kazi, sema tukushughulikie. Tuende hivi. Nani Action! Yo, shika yo! Mimi ni Josh. Ndio huyu kijana msumbufu sana. Karibu sana. This is the Christ Followers Ministers kutoka Kisii. Link inakuja very soon. Nana mambo yotolera. Memo. Azarudi huko. Fred. Jina la Kezoari.
amani ewe Lutu na familia yako. Maana ghadhabu yake Bwana itawaka juu ya Sodoma na Gomora. Hakika hakuna hata mmoja atakayenusurika. Na Lutu akawa mgumu kwa malaika wa Bwana akasema kwamba hakika mmenisaidia kwa kuponya nafsi yangu pamoja na familia yangu. Lakini siwezi kukimbia hadi mlimani, niruhusu niende pale, kuna mji mdogo pale bondeni, jina lake Zoari. Mara ngapi Mungu amejaribu kutukusanya kama kuku na vifaranga vyake. Ametamani kutusaidia mitegoni mwake shetani, lakini tumekataa, tuko na njia zetu. Mara ngapi Mungu amejaribu kutukusanya kama kuku na vifaranga vyake. Na wadama tu ya Piti niksu na mamoreta. Imba Hello, this is King Josh. Nimefurahi sana kuwaletea The Christ Followers Ministers. Wimbo inakuja very soon. Karibu sana. Asante, asante, asante sana. Asante sana. Kama unavyotazama mpenzi msikilizaji na mtazamaji hapa ni hao ni wana Christ Followers ama watafuta njia. Mimi ni Fredrick Koteno na waletea nyimbo. Sikiza. Yes, yo. It's your guy here. I'm Ian Karanchi. Na washukuru nyote viewers. There is a new song dropping in soon. Kindly wait and watch. Thank you so much. Hello, I'm Faith Nchera. Naimba na Christ Followers. Mtuombee na sisi kama group tuendelee kusonga. Na Mungu awabariki. Na pia tuombeane. Kwa majina naitwa James Moses. Tuko na huyu jamaa wetu hapa anaitwa King Josh. Tunampenda sana, ni jamaa mwenye anafanya kazi vizuri sana. Tunaendelea kufanya song zetu hapa. Leo tutafanya song mbili hii siku yote ije. Tunawakaribisha na tunaendelea kuwashukuru kwa kusubscribe. Mungu awabariki sana. Asante. This Christ Followers been the scene tukomanga tuna shoot and tuna fly sana. Fans wetu tunawapenda, tunawapenda sana. Share, subscribe. Adesi Mungu abariki. Thank you. Kwa majina naitwa MC Lamo, mimi naitwa kiongozi. This is Christ Followers behind the scenes pamoja na director Josh. Tuko hapa tunawaandalia makubwa, tunaomba kwamba mtuombe pale popote mlipo. Tunajua vikundi viko na challenges, mtuombe hili wakati ambapo tunajituma na hii talanta yenye Mungu ametupea, at least vitu zinakuwa sawa. This is Christ Followers behind the scenes. Tunawapenda sana. Tuweke kwa mama. Hello, how are you? I'm Lillian. As you can see, this is Christ Followers. Tunaendelea na shooting. Tuko behind the scene. Tunawakaribisha nyinyi wote, ingia kwa ile wall yetu, subscribe, like, share. Thank you so much. Ades, tashukuru sana. We love you guys.